Watu wawili wameuwawa huku wengine wengi wakiendelea kuuguza majeraha kufuatia uhasama baina ya jamii mbili sehemu ya Kuresoi mpaka wa kaunti za Narok na Nakuru. Ni uhasama ambao uliopelekea nyumba takriban 100 kuteketezwa moto na kupelekea maelfu kuachwa ama mamia kuachwa bila makao na kukita kambi katika shule ya Ole Ngoroeni. Hussein Mohamed na taarifa zaidi. Taswira ya hofu na simanzi ndio imezikumba jamii mbili katika eneo la Loposimoru, kaunti ya Narok. Picha hizi zinaweka bayana bahari ya wasiwasi iliyojaa mawimbi ya matatizo ambayo wakazi hawa wamezama. Sio nyumba kuteketea, hata mali ya thamani kuharibiwa. Wilson Matelong anasema maisha yake haina maana. Amezama katika lindi la mawazo akiyatazama mabaki ya mali yake ambaye anasema thamani yake ni 500. Ameuzia mashamba. Sasa watu wamekuwa wengi. Na hao ndio wenyewe na analete. Alafu akasema hatutaki hii watu na ameuzia mashamba. Sasa maneno kama hiyo ndio analete tabu hapa. Sio yeye tu, wengi wa wakazi hapa waka na hofu imewajaa, hawajui la kufanya. Chimbuko la swala zima ni mvutano kati ya jamii ya Kipsigis na Maasai. Kwa wengi wanasema kiini kikiwa ni wizi wa mifugo na wale wanasema ni mauaji wa wafugaji wawili kutoka jamii ya Maasai. Kila upande unatetea jamii yake. Matokeo ya yote hayo yakawa majeruhi. Wengi wanaguza majeraha katika hospitali tofauti. Mmoja akiwa katika hospitali ya Tenwek kule Bomet. Katika shule ya msingi ya Township Olongurwene kumebuniwa kambi ya makazi waliofurushwa kutoka kwao. Wengi wakisalia wahamiaji ndani ya mji wao. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boynet anasema maafisa wa polisi zaidi wanapelekwa katika mji wa Narok ili kuweza kutuliza hali. Haya yanajiri huku mikutano ya amani kiendelezwa kujaribu kubadili taswira inayoshuhudiwa. Hussein Mohamed, KTN Leo.